Wanajeshi wa Urusi ambao wanashiriki katika operesheni ya vita huko nchini Ukraine wamepewa tuzo ambao wamefanya vizuri. Hii ni video ambayo ikionyesha wanajeshi wa Urusi ambao wapo katika mstari wa mbele katika vita, ambao wanashika bunduki ama na silaha nzito nzito, wamepewa tuzo na uongozi wa jeshi la Urusi kwa kazi yao nzuri zaidi, hasa katika kuziteka ngome za Ukraine ikiwemo miji kama ya Avdiivka na kusonga mbele. Ikumbuke Urusi ipo katika operation yake ya kijeshi nchini Ukraine kwa kile ambacho Urusi nasema ni kuondoa wanazi waliopo huko Ukraine ambao wamekuwa tishio zaidi kwa Urusi. Kama unaona katika video hii, wanajeshi wa Russia wakipewa tuzo zao huku wakijipongeza kwa makofi murwa zaidi, ambapo wamekuwa kihusika katika operation ya kijeshi huko nchini Ukraine na miji mbalimbali ambao Urusi anadai kwamba ameikomboa na itabakia ndani ya Russia. Hizo ni tuzo katika maboksi ambao unaziona hapo, na hawa ni wanajeshi wamesimama hapa kwa tayari kabisa kwa ajili ya kupewa tuzo. Shuhudia tukio hili. Отличие в боевой службе за умелые и грамотные действия в уничтожении врага поощряется личный состав штурмовой группы ШУДЭ. Награждены орденом мужества старший лейтенант. Утоаji wa tuzo hii ulifanyika karibu na mstari wa mawasiliano ambao umekuwa ukihusika zaidi na vita huko nchini Ukraine ama operation ya Russia nchini Ukraine. Hao wanaopewa tuzo hapo ni maafisa wengine, ni masajenti ama watu binafsi ambao wamehusika ama wamekuwa jasiri zaidi katika jeshi la msalaba wa St. Petersburg wa Urusi, ambao wamekuwa kishiriki zaidi katika mapambano huko nchini Ukraine. Служу России. Ну и, естественно, поздравляю себя лично вас, парни. Горд, что с вами в одном строю нахожусь.